Faith, how did it happen? Like, ukaamua tu how did it happen? Unaamua tu, unaamua ku nitumie lugha ama niache, unaamua kupea ndugu ya Okay. Ndugu ya bwanako jamani. Unajua that thing is not a good thing. Najua si poa. Mm-hmm. Lakini sasa unajua, mi sikuwa najua kama bwanangu anakuja kitu ya kwanza. So unajua ukianza kusema eti huko unajua kama bwanako anakuja, that means huwa unacheat bwanako. Huwa simcheat. Mm-hmm. So brother yake kuna vile alikuwa sasa hata yeye alikuwa ameniambia kama anakuja kwa nyumba. Sawa wakati alikuja kwa nyumba. Manitia nini hapa? Kuna nini tena? Unaweza kaa chini basi then we talk. Jana mbona ulibeba kamera? Mbona jana ulikuja na kamera kwa nyumba ya brother? Okay sir, afisa what nini I can say? Skiza, skiza. Hey, ilikuhusu nini? What I can say ni kwamba you are here to talk. Nini? Sasa unajua kwanza wewe uliniharibia familia kitu ya kwanza. Hata kama ni ndugu yako uliniharibia familia kitu ya kwanza. Mbona wewe ulikubali? Si wewe ndo ulingangana na hiyo hali ya kuniambia kwanza wewe ndo ni kama uliniforce kuingia na wewe bedroom. Mimi sikukuforce. Wewe ndo uliniambia brother wangu amekaa UK sana. Sasa mbona uliniambia nikuja kwa nyumba na ulijua obvious yenye mwanaume ni mwanaume. Hata mimi niko na feelings kama ndugu yangu. Ndugu yako alikuwa amekuja kufanya kwa ile nyumba. Sasa wewe ukaniharakisha kuniforce nini tamaa. Tafadhali, tafadhali. What I can say. Sikizeni, mnisikize tafadhali. Atuja kuja hapa kupigana. Afisa, you are not here to fight. Si kupigana, huyu kwanza aliniharibia familia. Hata kama ni brother yake, aliniharibia familia. Wewe ndio ulitaka hiyo maneno. Juu mimi nilitaka tu kuja niwasalimie, nione mtoto wa ndugu yangu akwaje. Alafu sasa ndio ni wewe ukanipea chai na ukaniambia kwa nyumba. Wewe ndio uliniambia nipeleke mtoto. Ili ulijua nitarudi kazi. Mbona uliniambia nikaka? Si ulipata mtoto kwa nyumba? Si wewe ndo uliniambia nichukue mtoto tupeleke daycare, utalipa ama ilikuwa aje? No, wewe ndo ulinidanganya, niharibu familia yangu. Mimi sikukuambia tupeleke mtoto daycare. Otherwise unakumbuka ile siku ulinitupia, ulinitumia pesa. Unafaa uongee na brother yako tuone vile tutasolve mambo nirudi kwa familia yangu. Unyangu hauziki kwa hii sasa. Hata kijana wa kamera sijui amefanya nini. Unajua hiyo ni kuniharibia jina. Ao officer. Sijui sasa hata sijui tutaambiana nini at the end of the day. So the thing is, okay, mimi sina ubaya. Sawa. Afisa mimi sina ubaya. Najua sawa. Najua una ubaya lakini hata wish kama ungekuja hapa, tuongee kama raia. Mimi ni raia, ukuja hapa tukongea salamu. Sasa ni za nini kama ulibeba? Na unajua pale ni kwa ndugu yangu. Mimi ni kama tu ndugu yangu. Na ikuwa noma, hakuna shida ilikuwa ikuwa hapo. Nini so, ulileta kamera za nini? Okay, one thing. Kupiga picha mimi na bibi yangu na bibi ya ndugu yangu. Mimi tena ni bibi yako. Ni kama bibi yangu tu ndio yeye ni sini wa ndugu yangu. Ongea mambo na vile mimi nita. Wait a minute kwanza. Umesema unaitwa Faith. Naitwa Faith. Anasema wewe ni bibi yake. Huyu ni brother yake ya bwanangu. Mbona anasema ni bila anajikoni views hapa na ameshaniharibia familia kwanza. Unafaa kurudi chini tuone vile tutasolve, uongee kwanza na brother yako, tuone vile ninarudi mimi kwa familia yangu vizuri. Tumia hapa mimi niko na mtoto hapa. Wewe ndio boss ya kila kitu. Wewe ndio unanitanga every time, hata si mara moja mtu wa kamera. Si mara moja, si mara ya kwanza ananitanga hivyo tu. Ananiambia ndugu yangu amekawia huko sana. Siwache kuongea sasa hivyo ndo sasa tuone vile tutasolve. Sasa familia yangu ina mimi hakuna kitu inahusiana na brother yangu hapa. You are the cause. Wewe ndio utajua vile mtasovu nyinyi na familia yenu ili muendelee na kulea mtoto mkiwa pamoja. Mimi hiyo sihusiki. Na mbona uliniforce nipeleke mtoto? Sidhani naweza ongea na yeye. Mbona uliniforce nipeleke mtoto daycare? Mbona uliniambia hivyo? Daycare yule ni kama mtoto wangu. Mbona nisimpeleke? Si kama wakati ndugu yangu ama brother skipper. Sasa unaona hii kosa yote wewe ndio ulikosa sababu ulifika ukaniambia nichukue mtoto nipeleke daycare. Kwa nini uliniambia hivyo nipeleke mtoto daycare? Nakwambia yule ndugu yangu na watoto wake ni kama wangu. So ni lazima ningempeleka. Hapo basi ulikuwa unaniambia basi. Unafaa tuongee tu sio familia kwanza. Juu ni brother yako. Hakuna. Sasa huyu ni bwanangu bado na niko na mtoto na yeye. Wewe jaribu muongee na brother yangu, msikizane hiyo maneno ishe. Kuna kitu kingine ningekuambia. So the reason I said nimewaita hapa hivi, nilikuwa nataka tuongee. Unasikia? Kama unajua uko na makosa umemkosea ndugu yako, you admit kwamba umemkosea. Niko na makosa. Niko na makosa. Makosa yako ni gani? Makosa yangu ni kulala na bibi ya ndugu yangu. Ni makosa hiyo, lakini hiyo kama atakubali kunisamehe
Tutaongea tu, nitajaribu kuongea na yeye nione kama tutasikizana. Si kama atajaribu, unafaa ungangane na hali hapo uongee na brother yako tuweze kusolve mambo. Juu hapa napoteza familia, wewe huwezi poteza brother yako, mimi nitapoteza familia. Huu mwaka sidhani kama naweza ongea na yeye. Si hivi karibuni, ni after wewe umesikizana nione sasa mko kimoja. Na kama hamtasikizana, it's over. Mimi unajua ni ndugu yangu na ni ndamu yangu. Ni ndamu yangu. Ni ndamu yangu obvious. Hatuwezi kaa miaka mingi kabla ya mtoto kama ana baba. Unataka nilee mtoto kama ana baba? Si utalea tu. Kwa nini ulikuwa unaniita kwa nyumba na ulijua mwanaume obvious? Wewe ukiniambia mimi si mjinga. Wewe ulikuja, mbona ulikuja na unajua kwa brother yako? Mbona obvious ulijua, unajua mwanaume akiingia kwa nyumba hakuna issue nyingine unaweza kuwa unamwitia. Hebu jaribu, hebu ongea. Pale ulisema tu unajua wewe yangu amekawia sana. Obvious. Wewe unaweza kusikiza. Jaribu uongee na yeye. Tuone vile tutasolve hii mambo. Siwezi lea mtoto bila baba. Zile tempers yako nazo saa hii sidhani tunaweza ongea na yeye hata nini. Zile tempa zako nazo. Sasa Faith, acha nikuulize kitu moja. Ukimwita huyu ndugu huyo, ulimkuna mwitia na reason gani? Okay, unajua yeye time zingine hata brother yake wakati alikoanga, yeye ameza kuja kwa nyumba na danganya nilimuita. Kwanza sikumuita. Mimi nilikuwa napika lunch, nikastukia mtu amekuja kwa nyumba amenok nini nikafungua. Sasa kufungua tukakaa hapo kuongea kidogo ndo akaniambia, "Supeleke mtoto daycare," tukayapa mimi na wewe. Mimi nikachukua mtu nikapeleka daycare. Unaona sasa vile nilirudi ndo saa kaanza kuleta hizi mambo zake za kuenda bedroom, akaanza kuni romance hapo nini nina, najua hiyo ni nyumba ya brother yake. Kwanza sikiza. Ningefanya nini na mimi sasa nimekaa miaka mingi sasa hivyo kama brother yake hajakuja. Na yeye ndo alianzisha hizi mambo. Ningefanyaje? So what does that mean? Inamaanisha kwamba siku ya kwanza ndio siku ya kwanza ambayo mlifanya hilo tena? Ah, si mara ya kwanza. Mara mingi. Ni zaidi tu anakana. Unaona? Wacha nikuambie mtu wa kamera. Unaona? Si mara ya kwanza, mara ya 45 hivi, I think so. Ni kama wacha kudanganya. Wengine hata unasahau. Wengine hata unasahau. Hebu kwanza mara ngapi? Mara 45. Wacha kudanganya. Wewe ndio ulikuja kutuharibia juu huyu. Sisi hatukujua kama ndugu yangu atakuja leo. I mean jana. Ni yeye ni wewe ulifanya makosa yote juu atunge julikana. Obviously hata akuambia bibi yake kama anakuja anarudi Kenya. Sasa bro, wewe mara 45 yote ulikuwa unajipata? Mimi niko namo, niko sawa kabisa. Juu yeye kila time kwanza ananionanga kufika tu kwa nyumba. Anafurahia sana. Anachemka sana, anasema heri wewe kuliko yule ndugu yako. Unaona? Anakupa masaidia dizeli. Ya mastyle. Achana mastyle. Hapo unajaribu kumaanisha wale loose family. Anajua ku romance anyway. Ako sawa. Sasa hapo unajaribu kuongeza nipoteza familia yangu alafu ikuaje? Wewe ndio utajua vile mtasuhu shieni. Mimi siusiki hapo. So yangu mimi ile anajua tulikosana na ndugu yangu. Haso. Kuna kitu nilisikia ukisema kwamba eti yeye alikuwa anakulipa. Kila mara ya kwanza juu nilikuwa nakataa. Alikuwa ananitumia kama dhao. Mara ya kwanza nakumbuka alinitumia dhao moja akaniambia kuja kwa nyumba na kuita nataka tuongee mambo ya huyu mtoto sijui amegonjeka. Nikafika kwa nyumba, kumbe mtoto ako soba, ako sawa. Mimi akaniambia huyo ndugu yangu amekaa huko sasa kwa muda mrefu. Na mimi kama binadamu sitaki kukosea hii nyumba, hii familia yenu heshima. Sitaki kuenda nje. Sasa nikamuuliza utaki kuenda nje aje na watu ni issue unaweza solve hata wewe mwenyewe. Akaniambia hiyo sitaki. Mimi nataka at least mtu wa familia manya tunaweza saidiana na yeye hata kazi za hapa nyumbani at least awe ananitembelea. Awe ananitembelea. Mimi nikakubali nikamwambia nipo lakini hiyo mambo mengine sita. Usije ukayaleta kwa sababu ndugu yangu akisikia hiyo maneno itaharibu. Aya, mimi nikasema wacha tu nikubali. Hiyo siku nimekuja na nikapewa zao na nikarudi. Mimi nikarudi. Hiyo siku nilirudi. Anajaribu kudanganya. Siku ya pili tukakaa hapo anadanganya. 1 week tulikuwa tuna chat. Yeye akanipigia simu tena. Uko shwa hizo chat uko nazo juu sasa hivi kudanganya. Ziko hapa kwa simu saa hii mpaka nime screenshot zingine. Unadanganya, unadanganya. Mimi kukuja hiyo siku ya pili kwanza acha nikuambie. Hiyo siku nilikuta kama nikuingia kwa nyumba hivi tu akaanza kunishikashika hivi. Kila mahali ananishika hivi
sijui huko chini hizo alikuwa amevalia tu niki kama nikupiga simu ndio alikuwa amevalia akanivuruta kwa nyumba paka kwa kidha nikachemka mwili yote obviously nikajua huyu ni mwanamke nikatoa nguo unajua hapo kuna kitu chenye kinapotea cha kwanza unaelewa hapo kuna kitu yenyewe napo mimi napoteza napoteza familia unataka nilie mtoto bila baba halafu wewe unaweza sofu na bradhako baadaye lakini kwa sasa unisaidie mimi ni sofu mambo yangu na familia yangu. Siku kwanza nimemtext akanitusi sana. Sasa siwezi sidhani kama. Sasa unajua vile amekuja hivi kuna ile shughuli yenyewe sasa yenye tunafaa tufanye one to there alafu tena arudi tena kazi. Sasa unataka saa hii badala unini tu sofu mambo. Sasa mimi sawa officer hata mimi mambo ikipatikana kwa mitandao itakuwa aje. Sasa wewe nitafutwa kazi. Vile unataka nipoteze familia pia wewe kazi utapoteza. Unajua utapoteza kazi pia wewe basi. So tafadhali the thing is we should tukae chini to solve sikuletana juu mimi sitaki tuko hapa hivi tusitoe na kuletana juu it's okay nasikia sitaki tuko hapa tukiletana juu tuko hapa hivi ku solve na tuelewane sasa huyu anafaa kunisaidia ku solve familia yangu mimi acha niseme wewe uliniharibia familia mimi sitamsaidia kwa ananyamaza hapa unajua usinishautie unaweza kufanya niharibie niharibie kazi yangu niharibie tu solve tuko hapa hivi kuniharibia kazi yangu wewe niharibia familia. Mimi nikuharibia familia na mimi haribu kazi yangu. Hiyo ishia hapo. Wewe nikuharibia familia njoo ndio ulikosi. Ungemngojea. Usinishautie basi. Ungemngoja. Acha kunishautia. Acha kuongea hizi mambo zako hapa. Unafaa kukaa chini na brother yako unisaidie kusolve hii mambo. Mimi siwezi kusaidia hata kidogo. Juu kama ni kazi nitapoteza pia kazi. Na hata naweza kufanya naweza fanya hiyo ujinga nikuweke hata ndani saa hii. Unajua nikuniharibia njina hiyo. Unafaa sasa ukae chini to solve hii mambo. Si mambo na kunishautia. Mimi sasa ukinishautia na wewe ndio ulianza hivi. Wewe ndio ulianza kwanza ukaniambia chubura zako ameenda majuu. Unafaa kukua au unaanza kunafuta. Cameraman, ambia huyu mtu hiyo hainihusu mimi. Sasa what I can say tafadhali iko hivi. Naishia hapo mimi sikutaki tena na sitaki interest. Naishia hapa. I don't need any interest. Naishia hapa. No, hiyo haiishi hapa. No, no, no. Mimi hata sikutaki tena. Sasa wewe kanyanga hata mkisikizana. Mimi sitakuja kwa ngoma yenu tena. So what I can say ni hivi. Sikiza. Wacha tumuite hapa hivi we transfer. Tukikaa hapa tunataka kupigana. Sio jana vile alikuwa hawezi taka kupatana na mimi kwanza sana. Hata sijamuona kutoka jana na hata mimi nampigia simu ashiki simu yangu. Sasa hivi unajua kwa nini alienda hapa sasa hizi wewe mtu wa wapi? Unajua kitu kukutanisha hapa sasa na huyo ndugu yangu anaweza nikata. Ama na mimi akiniuonga mimi hakuna story naenda hapo hapo. Mimi namshika namweka ndani hata kama ni ndugu yangu. So the thing is tafadhali tukawa pole acha kuja hapa hivi tujaribu kusolve sawa tuko sawa ni kama itameki tuko sawa acha basi akuje ongea na bibi yake akiongea na bibi yake tusikie vile kuna ndio atakuja kunigonga hapo hakuna kitu ya kugonga jana vile alinigonga jana sasa unataka leo pia ni the thing is unataka kusolve ama unataka kusolve nataka kusolve like yani we have to tukae chini tuongee so guys the thing is iwe hivyo acha tumuita hapa hivi tuongee tu solve. Kama mtaki ku solve basi mimi niondokee hii story niwaache msolve kivyenu. Uwezi ondokea juu wewe ndo ulikuja na makamera. Haya basi mwache basi akuja hapa hivi ongee simple as that. So guys stay tuned.